Gavana wa Bungoma, asante sana. Asante sana gavana. Pia mimi ningependa kusema kwamba huyu Victor tulikuwa tunajuana vizuri. Katika utawala wa mkoa, kuna ile rigid structure, inaitwa chain of command. Na kuna wakati ambapo wakubwa wanaweza kunyanyasa wadogo sana. Actually mkubwa akipita wanasema unakauka. Huyu Victor huyu alikuwa mtu tofauti sana. Mara yangu ya mimi kwanza kutana na yeye ni wakati alikuwa DC kule Moyale. Na tulienda kule kwa sababu kulikuwa na by election. Kuna wajumbe walikuwa wameaga dunia kwa ajali ya ndege. Na tukaenda na waziri Michuki huko, tulilala kwake. Tukajuana, Victor to host, mimi waziri na timu yetu. Baadaye alikuja kule Arambe House. Huyu Victor huyo ajuange mtu mkubwa, mtu mdogo, heshima yake ilikuwa sawa sawa. Ni mtu ambaye ungeweza kumuita wakati wowote na atakupatia wasia. Mambo ya afande mingi mingi hakukuwa nayo. Your Excellency, huyu Victor huyu ni wale watu ambao mimi naamini katika roho yangu ni kwamba angeenda beyond ile cheo ambayo aliaga akikuwa nayo. Kama nchi inapatia watu fair chance, Victor huyu angekuwa PS, hata angekuwa CS. Kwa sababu ile ujuzi alikuwa nayo, yale maarifa alikuwa nayo. Na sisi kama tunataka tukue a modern nation state, lazima tuangalie ni nafasi gani tunaweka watu gani. Isije kwamba mtu ambaye ako na ujuzi finyu anaongoza mtu ambaye amebobea. Taifa la Kenya haliwezi kuendelea hivyo. Kuna wengi, hata kule Arambe House kulikuwa na kina Kimemia huko, kulikuwa na Mtea huko, kulikuwa na Wairagu huko, kulikuwa na Kadhecha, kulikuwa na huyo Kioma, kulikuwa na Osia. Sasa wale wengine wote walikuwa promoted, wakabaki wawili tu kwa ma PS. Mmoja ndio huyo ameaga, mwingine amekuwa hapa akiintroduce watu anaitwa Osia. The field administration inajua huyo Osia, anajua all administrators wote by name and where they are. Please, let's just consider meritocracy. Najua wakati mwingine nikisema hivi ataenda kumalizwa, anafikiri nimemtuma, amenituma. Aja nituma, aja niweke hiyo disclaimer. But I know him. Kwamba ni mtu mzuri. This was the League of Administrators ambayo every junior officer anakuwa proud na kuemulate. So tuliongea na yeye akienda India, akasema ni mgonjwa, anaenda kufanyiwa upasuaji. Na mimi nilikuwa najua tu kwamba atarudi, maana hata ile sauti alikuwa anaongea ungeweza jua ni mtu mgonjwa. So baadaye wakati naona Victor amekufa, mimi roho yangu ilikadhabika sana kwa sababu you have lost a very very important person in this country. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati watu wanaongea maneno na wewe unasema wewe ni truthful person, tungependa pia serikali isikize watu. The government's opinion is not the only opinion. Sisi tuko huko mashinani na kuna shida. Upande wa masomo kuna shida kubwa sana. Kuanzia secondary mpaka kuenda college kuna matatizo. Saa hizi tunajua kwamba basic education takana kuwa free. Serikali imeweka fedha through capitation. Ilikuwa 22,000 per student, sasa inasikia imefika 17,000. Lakini hizo fedha serikali naleta kwa mashule, inafika mahali haisaidii watu kwa sababu pia walimu wetu wameweka pesa ingine na inaitwa pesa ya lunch. So hiyo shilingi 1,022 mtu anapoteza kwa sababu ya shilingi 1,500 mzazi hajapata kulipa lunch. Is it possible for our own government to enforce its own policies? Maana hata sisi fedha ambayo tunatumia, wanasema counties zinapeana bursary.
ile basari tunapeana ni fedha ya lunch. Hapa Transnet tumeweka 150 million ambayo tunatupeleka shule kwa sababu ya lunch ambayo tungetumia kufanya mambo mengine. Kenda pale kwa ofisi yangu saa hii, watoto wamejaa. I've never seen this. Kwamba watoto wanaenda university, watu wamekuja pale kwa governor kwenda kutafuta karo. Sababu ya kitu inaitwa hii mpango mpya wa kupeana fedha katika wanafunzi wa university. Hakuna mtu mmoja ambaye mimi nimeona other than the vice chancellors and a few other characters ambao wanasema hii model ni nzuri. Unanimously wa Kenya wanasema kwamba hii model ni mbaya. Can we give it a chance, Your Excellency? Tupige tu msasa maana katikana the vision bearer ambao walikuwa na George Magoha walitoka. Hatujui walikuwa na nia gani. Sisi tumekuja tumeinherit a problem, na mimi niko na hakika itakuja kuletea matatizo makubwa sana if we do not revisit it. Hata maneno ya junior secondary, maneno ya CPC. You go to a school, there is no learning going on there. Mimi utembea kwa mashule huku, unapata shule iko na watoto subject na 14, walimu ni wawili. There is no learning going on. Na mimi naomba tu, kwa sababu mimi nasema hivi kama governor, sio kazi yangu kuongea mambo ya upinzani, lakini upinzani imeingia kwa serikali. Sasa nani mwingine ataongea kwa niaba ya wananchi kama tunanyamaza? Lazima tuseme haya maneno, tunaomba muyasikilize. Don't take it lightly, please, enda muyapige msasa ili mambo yaangaliwe na mambo yakuwe mazuri. Sisi pande huu kama jamii, na mimi na I speak the language that you speak, kwamba we cannot have a united Kenya, inji ambayo iko na umoja, kama jamii zetu zenyewe hazina umoja. Lazima tuanzie umoja huko nyumbani. Jamii zetu zikuwa united. Jamii zikuwa united, hata kama unapata tyrant kama president, these united communities, it affords whoever will be the president to exercise equity. And that's why mimi nikisema jamii za Western tushikane. It's not lost on me kwamba Western region iko na jamii zote. Sio mambo ya ukabila. Matatizo yetu kama jamii ya Western inafanana. Kama hakuna dawa ya hospitali, haichagui. Kama hakuna barabara, haichagui. Kama hakuna stima, haichagui. Ndipo sisi tumesema kwamba tujiunge pamoja. Especially jamii yangu ya Waluya ambao wamesambaratika jamii 18, wanaongea kama Tower of Babel, kila mtu wako na sauti yake inaenda pande pande. Tumesema wakati huu tutaongea na sauti moja kama jamii namba 2 kwa idadi ya Kenya, kwa makabila ya Kenya yote, tutaongea na sauti moja ili tukikutana ndugu zetu kutoka kule mlimani, kutoka Nyanza, kutoka Ukambani, sisi tunaongea kama equals on that table, ili rasilimali za Kenya siweze kukawanyika kufika huku mashinani. Na mimi najua jamii ya Omuguzi tunaongea lugha moja tu, sisi watu wote na Western Kenya. Na hapa tutaanza nyinyi mnajua tunakaa kama ndugu na dada, hakuna ubaguzi, tunapendana. Tungependa tuendelee kukaa hivyo hivyo. Mambo ya afya imegatuliwa. Sisi hatuwezi kuwa tunaenda kulialia kwa national government kwamba tufanyie hivi, tufanyie hivi, hapana. Ile jambo ambalo sisi tunaomba serikali tufanyie ni kwamba katika mgao wa fedha, zile fedha ambazo tutakana kwenda kwa counties, we ask with all humility kwamba hizo fedha sikuje. Maana hii mambo yuko kwa tiba, 15% of the last audited account, hizo fedha lazima sikuje kwa county. Lakini kwa sasa imekuwa ni kwamba serikali za ukatuzi na national government tunangangania mgao wa pesa ni kama tunanua umeme kwa soko. And yet kuna sheria ambayo inagawa hizi vitu. Kwa sasa zile fedha ambayo inasemekana 380 billion wana deputy president, hiyo pesa hiyo inakuja kuwa ugatuzi. Tunahitaji fedha ifike mashinani ili tufanyie watu wetu kazi. Counties nyingi sasa vile naongea saa hii, ile mshahara, wengine wamelipa mshahara miezi mitatu iliyopita wanatumia bank loan. Transfer for the first time mshahara wa mwezi uliopita tumekopa pesa cooperative bank, saa hizo wamesema kwamba wazi kutupatia fedha zingine. Na mwezi umeisha, watu yangu wanataka fedha. Hakuna mgao wa pesa tangu huu mwaka wa fedha uanze. Tulipata mwezi wa Julai, lakini ilikuwa pesa ya mwaka ambao uliopita. Mwaka huu wa serikali hatujafuata pesa zote. Very soon we are going to shut down our counties. Tutasifunga. Na mimi labda leo ukitoka pia mimi napanda ndege tunaenda na wewe, kwa sababu sioni ile kitu ambayo
ninafanya hapa. Because hakuna pesa, watu wanakuja kwa ofisi wanataka fedha, wanataka dawa, hakuna, there is nothing. So tunataka hizo fedha sikuja wapi? Sikuja mashinani, si ndio? Kama fedha sikuja mashinani tunasema tawe, ama namna gani? Tunasema namna gani? Wale ambao wanataka kuua ugatuzi, tunasema nini? Hii ndio dunia ya tawe. Na tawe tuna challenge status quo. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba roho ya ndugu yetu Victor Okioma, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema kule mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kutana, maana hatima ya sisi wote ni mauti. Ningependa basi kuchukua nafasi hii nimkaribishe Deputy President wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje pia aweze kuomboleza na familia na jamii. Karibu.